Wakenya Millicent Ndoro, Mike Mokamba, Timothy Cheruto wametinga nusu fainali ya mbio za mita 1500. Jeff Mugire na maelezo zaidi kutoka Birmingham. Shindano ya Jumuiya ya Madola ya ndani ya uwanja yameingia siku yake ya tatu leo, huku Wakenya zaidi wakifuzu nusu fainali na fainali. Kwenye mbio za mita 200 wanawake, Millicent Ndoro alifuzu, huku upande wa wanaume Dan Kaviasi, Mike Mokamba na Hesbon Ocheng wakitinga nusu fainali. Atumejianda poa, at least nime qualify na kiu kubwa, and I've started my campaign with a 28, so I hope naweza ku improve venye rounds zinaendelea. Kwenye mbio za mita 1500 wanaume ni kwamba Timothy Cheruiyot na mwenzake Abel Kipsang walitinga finali ya mbio hizo baada ya kumaliza nafasi ya pili na tatu mtawalia kwenye michujo. My plan on Saturday is I need to be in a metal bracket, and how would it be possible? He called to Konayo Sato. Call Liko. Yeah. Najua leo sikuwa najisikia poa kukuja kwa hii uwanja leo. Lakini nilikuwa natafuta qualification finali. Nilikuwa na imani nitafanya. Yeah. Kwenye fainali ya mbio za mita 10,000 wanawake ni kwamba Irene Cheptai na mwenzake Sheila Chepkirui walisaidia Kenya kushinda medali mbili. Cheptai alishinda medali ya fedha, huku mwenzake Chepkirui akishinda medali ya shaba. Nashukuru sana. Mbio haikuwa rahisi vile, ilikuwa uchungu. Huyu msichana hapa si rahisi. Lakini tulisaidiana na Sheila mpaka tukapata hiyo silver na bronze. Tunashukuru mpaka hapo. Ushindi wa Fernando Manyala unaonekana kuwapa motisha wanariadha wengi ambao wanawakilisha Kenya kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola. O Manyala effect. Yeah. Unajua tukiona Fadia anakimbia as in jana leta medal, pia sisi tunakuwa psyched up. Siku ya Ijumaa itakuwa ni zamu ya Wakenya kutamba hata zaidi kutokana na michujo. Mbio za mita 1500 wanawake, kutakuwa na nusu fainali ya mbio za mita 200 wanaume na wanawake, vilevile kutakuwa na fainali mbio za mita 3000 kuruka vizuizi na maji. Jeff Mogire, KTN News, Birmingham, Uingereza. Aya, asante sana Jeff Mogire, na nadhani tutakamilisha hapo kutokana na muda. Zubeda anakuja na kioo cha hoja. Lakini upande wa Omanyala, mwenzangu Maria Atoli, ni kwamba kutwa na kupambazuka kwa Mungu si kazi bwana. Juzi ilikuwa mahangaiko visa nini, lakini leo ameshinda dhahabu ya kwanza kwa Kenya Jumuiya ya Madola. Wewe umefuatilia? Nimefuatilia kaka, na ninajivunia sana. Unajua kwa Kiluo wanasema Omanyala anyala, Omanyala naweza, na tumejivunia sana. Hasa alipoenda Portland, Oregon, mambo yakamwendea mrama. Tumefurahia matokeo ya Birmingham. Na mtazamaji, shukrani sana kwa kujumuika nasi kwa taarifa.